Sana TV. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum popote pale ulipo. Penzi msikilizaji wa Radio Sauti ya Qur'an na mtazamaji wetu wa Sana TV, ni kuamkie kwa maamkizi ya Kiislamu nikisema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakutana tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kipindi muhimu cha toba za wajawema. Ni safari ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuko nayo, na walilahi alhamd, mambo yanakwenda kwa uzuri na elimu ya toba kihakika inapatikana. Naitwa Jamil Poli na studioni huwa nakuwa naye Sheikh Hassan Saidi Chizenga, ambaye ndio kihakika anayetupitisha katika elimu hii kubwa, namna gani tunaweza kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari amekusha kuingia ndani ya studio moja kwa moja, kwanza kusabahi alafu kisha tutafahamu nini leo tunacho kwenye kisa cha leo cha toba za wajawema. Sheikh Hassan, karibu sana. Asante sana. Nichukue nafasi hii kuamkia wasikilizaji wote kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu, ambao tumefundishwa kuamkiana kwayo kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Baada ya kuipata salamu hiyo, sasa moja kwa moja tunaingia katika nukta yetu ya leo ya toba za wajawema. Sheikh Hassan, tafadhali karibu sana. Tuna nini leo kwenye kisa chetu? Kabla sijasema tuna nini, ni mhimidi Mwenyezi Mungu. Ndio. Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliyeturuzuku iman na akaturuzuku kukaa kuzungumza habari hizi njema za waja wema ambao walikosea wakatubu. Leo hii, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na wote waliofuata mwelekeo wake, tutakuwa na kisa ambacho ndio kisa ukisikia kwenye Qur'ani. Tuna sura inaitwa Suratu Tauba, sura ya toba. Basi sababu ya kisa hicho ni hii ambayo tukaitaja leo. Ndani yake kuna mafunzo makubwa sana, kuna mawaidha makubwa sana katika watu kwa daraja zao walizokuwa nazo za uchaji. Vyovyote wawavyo, watakuwa na mawaidha ambayo yanawagusa katika mioyo yao, na watakuwa wana kazi ya kutenda. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi mwenyewe kwanza niwe katika hawa watakaoaidhika sana na kisa hiki. Na nimuombe Mwenyezi Mungu kizusha mabadiliko katika nafsi yangu, bila kuacha nyinyi ambao mnatazama na kuangalia kipindi hiki. Mungu wote, naomba utupe kuzinduka kwa nafsi zetu, tuamke na tubadili sana, tujue kwamba pepo sio lele mama kamwe, bali pepo ni kitu ambacho kinatakiwa kitafutwe kwa dhati. Na hizi toba ambazo tunazifanya, tutambue kwamba si mchezo mchezo, bali toba kweli inatakiwa ni toba. Uitengeneze, uiweke sawa na uiandae. Sijui nisemeje, labda kama vile bondia ambaye nitakwenda kukutana na bondia mwingine wa kimataifa, jinsi anavyojinoa, anavyofanya mazoezi, anajitayarisha akijua kwamba akishindwa ndo kaharibikiwa na akifanikiwa kanyanyuka. Na si tujue toba zetu ndio hivyo hivyo, ni kwamba tuko katika tatizo, lakini toba yako ndio hiyo ima ikunyanyue upone moja kwa moja, ama uporomoke uangamie bila kurejea. Toba ni toba Kaab ibn Malik radhiyallahu anhu. Kaab ibn Malik ni mmoja katika maswahaba walioishi katika zama za mtume, sahabiyun jalil ambaye anaitwa Kaab ibn Malik ibn Abi Kaab Abu Abdullah al-Ansari Sulami. Yeye ni mmoja katika maswahaba waliokuwa na daraja nzuri, wenye kubalika katika umma, ambao ametenda mema mengi, kama yeye mwenyewe anavyojieleza kwamba lama takhallafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin ghazaha hatta kanat ghazwat Tabuk illa Badra. Anasema mimi sijawahi kuacha kushiriki katika vita yoyote ambayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekushiriki. Angalia, vita vyote kajitahidi kwenda kushiriki. Hakuna hata vita moja ambaye
aliozembea asishiriki. Unamweka katika daraja gani mtu huyu? Utamweka katika daraja ya watu ambao ni madhubuti wenye kujipima sana. Lakini hilo halitoshi. Mungu bado akampa mtihani. Ila vita vya Badri ambavyo mtume hakumlaumu mtu yote, lakini vita vyote alivyopigana mtume yeye alishiriki. Anasema nikawa niko katika hali kama hiyo ila katika vita vya Tabuk, hivyo ndipo nilipopata mtihani. Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashiriki katika, akitaka kwenda katika vita yuaeleza kwamba jamani mimi nakwenda katika vita, hasemi kwamba nakwenda kwenye vita, anavificha kwa jambo jingine ambalo hilo ndilo ambalo analichukulia kwamba anatafuta sababu tofauti, na akisema kwa vita ni mbinu. Kwa hiyo huwezi kueleza waziwazi kwamba unaelekea wapi. Ila katika vita hivi vya Tabuk, hivi vita hivi ndivyo ambapo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alieleza wazi kwamba aenda katika vita na akataka watu wote washiriki. Vita vyote nimeshiriki ila kimoja. Hebu niambieni, tungemweka katika daraja gani mtu kama huyu? Bila shaka tungemweka katika kundi la watu wema waliokuwa juu zaidi. Sasa yawaje leo anaingia kwenye mtego? Hii ni maana kwamba maisha yako yote, tambua utambuavyo kwamba hauko huru. Muda wote ni muda wa mtihani. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani na ukawa ndio sababu ya kuingia kwa kupeponi au kuiacha pepo na kuingia motoni. Asema lama takhalafu baad ani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin ghazaha hatta idha kanat ghazwat Tabuku wa hiya akhir ghazatin ghazaha. Ila vita vya Tabuku ambayo ndio vita vya mwisho mtume kupigana. Havyote umefanya vizuri, lakini cha mwisho kabisa angalia namna gani inavyokuwa. Mungu atunusuru, tusipojiangalia tunaweza tukaingia katika matata makubwa. Tujiandae kweli kweli. Anasema katika vita hivyo hakuna vita ambavyo alijitayarisha vizuri kama hivyo. Angalia pia namna alivyotereza, hakuna vita alivyojitayarisha vizuri kama hivyo. Aliandaa farasi wawili na kila kitu, na hakuna katika kipindi ambacho afya yake ilikuwa nzima kama hiyo, na kwamba na mambo yako vizuri kuliko wakati wote akawa amejiandaa kama hivyo. Lakini tuangalie namna gani alivyoshindwa kwenda kwenye vita hivyo, halafu likatokea janga lilomtokea. Watu walipoondoka siku wanakwenda katika vita hivyo, basi nikaangalia nikasema antaliku ghadan ila suki fashtari jihazi thumma alhaq bihim. Okay, mtakwenda. Na kwa sababu vita hivi vimeambiwa watu wote waende, hata mtume hataniona kama nitachelewa, wacha tu niende leo, niache kesho niende zangu sokoni nikanunue baadhi ya vifaa alafu nitakwenda. Akasubiri kwa siku ya pili ndio atajiunga na jeshi kwenda na mtume. Ile siku ikapita, ikaja siku ya pili, nikasema ah, wacha nitakwenda kesho siku ya pili yake, kwa sababu kumbuka wendaji wa jeshi kama hilo lenda pole pole wakiwa wamepanda ngamia, yeye akipanda farasi akakimbia mbio anaweza akafika. Angalieni mahali anapokuja kuteleza palipokuwa padogo. Siku ya pili falamzal kadhati au falamzal kadhalika hata ulbisa bi adhambu. Kila siku nasema nitaondoka kesho, kila siku naondoka kesho, mpaka ikawa kama sasa hata kama nikitoka siwezi kuwakuta tena wale wenzangu waliotangulia. Anasema nikawa ninatembea katika mji wa Madina, sasa sioni mtu yoyote wa maana mwenye ibada mwenye ucha Mungu aliyobakia, ila mtu ambaye kila mkimwangalia ana chembe za unafiki, hana ukweli katika dini yake. Wenzangu wote wameondoka, mmebaki mimi. Na hali hiyo ikaenda mpaka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akanikumbuka huko, akauliza walipofika sehemu fulani, akauliza mafaala Kaabu bin Malik, hebu jamani maswahaba mlikuwepo niambieni kuhusu Kaabu bin Malik, ame imekuwaje jambo lake? Basi wakajibu, watu wakawa wamenyamaza wanaogopa kutoa hukumu. Akatokea mtu mmoja akasema maneno ambayo si mazuri kwake, akasema khalafahu ya Rasulallah burdahu wa nadharu fi atfahi. Mtu wa Mwenyezi Mungu
huyo kabakishwa katika mji wake kuangalia wake zake, na yeye mwenye kujitazama kwenye kioo ndo kilichomfanya asije kwenye vita hivi. Akasema Muadh ibn Jabal, bisa ma qulta, umesema vibaya kuhusu ubaya wa maneno uliyosema kwa ajili ya ndugu yako. Wallahu ya nabii Allah ma alimna alayhi illa khaira, tunakuwa pia mtume wa Mwenyezi Mungu hatuna tujualo kwa Kaab ibn Malik ila khairi tupu. Haya maneno aliyosema huyu si kweli. Na hapa kwangu kuna somo la kumwangalia mtu jinsi alivyokuwa mpaka Muadh ibn Jabal amtetea, na kweli ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo kweli. Na sura ya kuchelewa kwake na kushindwa kwake kushiriki ndio kama hii ambayo unaiona. Lakini kateleza. Na tujue mimi na wewe pia katika daraja zetu tulizokuwa nazo, vyovyote tuavyo, tutakuwa na mtihani ambao unafanana na huu katika maisha yetu. Hatuna kitakachotusaidia ila sikuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, na hofu ya kwamba si pepo hatujaipata, tukifanya mchezo tumeikosa, na hivi na nini, muda wote tu katika hali kama hiyo ndio ambao tutafanikiwa. La sivyo kujia mtihani kama huu tunaporomoka moja kwa moja. Basi ikawa kuna watu wengine waliochelewa kama Abu Khaithama, na alichelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona mtu naye kwa mbali ya jambio ajaribu kukutana na wenzake, akisema kun Aba Khaithama, kun Aba Khaithama, ewe ujae, iwa ni Abu Khaithama ndio mwenye kuwahi kundiriki asikose kitu kama hiki. Mtume akiwapendelea watu wake khairi wasizikose. Kuja kule kani Abu Khaithama, wakaenda katika vita vile vikapiganwa. Nikawa mmebakia mimi mwenyewe mjini, najaribu kuangalia nafanyaje, sioni mtu wa maana, wote walibakia hata kuzungumza nao kidari ya uchaji hamna. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipotangaza kwamba sasa anaingia. Anaingia kama kesho kutoka katika vita. Nikawa najiuliza, najinasua vipi juu ya tatizo hili lilonipata, na namna gani namridhisha Mtume wa Mungu kwa maelezo ambayo atakayonitetea. Fadakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mtume akaingia kipindi cha dhuha, akaingia katika msikiti, wakakusanyika watu, wakaa watu wanaingia, yeye akaingia msikitini akisara kaa mbili kisha akakaa. Alipokaa anasubiri, anajua kabisa kuna hadithi ya watu ambao kawaambia waende wakashiriki vita lakini hawakushiriki. Akatokea, wakawa watu wanakwenda, wengine wanaomba nyudhuru mbalimbali, mimi mtume nisamee, nilikuwa niko hivi. Kila aliyekuja kumwambia mtume, mimi tumbo linishika labda nikashindwa kutoka, mtume akawa anamkubalia, anambia Mungu akusamehe, akubalie, akufutie dhambi zako inshallah, uwe ukae vizuri, sio na wasiwasi. Fayastaghfir lahum wa yaqbalu ala niyatihim, na akawa mtume yu awasamehe na akubali dhahiri ya yale maneno anayomwambia mtume, anakubali na kuwaombea kwa Mungu. Ikawa nzamu yangu mimi sasa niingie kwa mtume, faidha huwa jalisun, nikaingia mkamkuta amekaa. Falamara ani, mtume aliponiona tabassama tabassumal mughdhabi, akatabasamu lakini tabasamu la mtu aliyekadhibika. Na tabasamu sio kila tabasamu nzuri, tabasamu jingine linaweza kuwa la linaeleza jambo jingine. Fajitu fajala soba ina adaihi, nikenda nkakaa pale alipo, akaniuliza, alianza kuzungumza kani mtume hata kabla yangu mimi. Mtume akaniuliza, alam takun ibtata dhahrak, wewe si ulikushanunua farasi wako wawili kwa ajili ya kushiriki vita hivi? Ni kuelewa mauongo? Fakutu bala ya Rasulullah, ngasema ndivyo hasa mtume nilikushanunua. Asema fama khalafaka, niambie kitu gani ambacho kilicho kufanya usishiriki katika vita hii. Nikasema wallahi law baina yadayya ahadun minan nasi ghayraka jalasu la kharatu min sakhatihi ala alayya bi'udhrin. Sema mtume, wallahi law kama swalili naulizwa mtu mwingine yote sio kwa wewe, mimi ningeweza kusema lolote na nikashinda na nikaonekana kwamba nina udhuru sawa sawa, lakini aliyoko mbele yangu ni wewe,
ni mtu ambaye kweli nimepewa uwezo wa kujenga hoja na kushinda, lakini najua wazi nikikueleza kinyume na vile ambavyo ilivyokuwa, Mwenyezi Mungu atakujulisha na atanifedhehi na ataeleza uongo wangu. Kwa hiyo mtume, mimi nakueleza kweli, nikamueleza ukweli kwamba ni uzembe wangu tu ndio ambao umenifanya nichelewe. Sasa hapa pana mafunzo mengi. Na tuangalie toba zetu ambazo tunazotoa, tunazofanya. Je, ni toba za kusamehewa? Au toba kwamba umeamua mdanganye Mungu naye Mungu anakukubalia? Baada ya kuambiwa vile, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma hadha, ama huyu mwenzenu huyu, faqad sadaqakum alhaditha, huyu kasema kweli. Kwa maana maneno hayo wale wa mwanzo waliosema hawakusema kweli, lakini mtume kwa vile walivyo walivyojiweka akawakubalia na kaombea dua. Na Mwenyezi Mungu anaweza kubali dua zao kutokana na daraja zake. Mtume akasema, wakasema laki amma hadha, ama huyu, huyu kasema ukweli. Akaambia sasa maadamu umesema kweli, wewe nyanyuka nenda kakae nyumbani mpaka Mungu ashushe hukumu ya toba yako kama umekubaliwa au umekataliwa. Fakumtu, nikanyanyuka. Fathara ala ithiri unasu min kaumi yuannibunani, wakatokea watu katika ukoo wangu wananambia, wananilaumu, kwa nini umesema vile? Ungesema tu kama alivyosema wenzako, pengine mtume angekuombea, na dua mtume inakubaliwa, haina neno. Umekwenda kusema ukweli, angalia sasa umejiponza. Wana wengine wanajia, wallahi si tu kujua hujawahi kufanya dhambi hata mara moja, ni kosa hili tu la kwanza, ni lepesi. Lau kama ungelitaja mtu ungekuambia ukasamehewa kama watu wengine wasamehewavyo, eh? Basi nikawa kila mmoja nilaumu, nikawauliza swali, hakuna mtu yoyote kwani aliyewahi kusema neno, aliyekwenda kueleza kama mimi nilivyoeleza katika watu? Wakamjibu, kuna watu wawili, hao ndio waliosema kama wewe. Nikauliza nani na nani? Wakasema Hilal ibn Umayya wa Murarah ibn Rabia, hao ndio wawili waliosema kweli. Nikafurahi moyoni mwangu kwa sababu watu waliotajwa ni wacha Mungu wa dhati. Nikaona kama nimefanya lilofanywa na wacha Mungu, basi halina neno. Nao ni watu wawili ambao ni katika mashahidi walioshuhudia vita vya Badri. Kama kwa mimi pamoja nao, basi sirudi tena kwa mtume nikaeleza jambo, nikadhibisha ulimi wangu mwenyewe kwa maneno niliyosema. Basi tuangalie toba za wale wamekuna kudanganya wakajibiwa haya, alafu angalia hawa namna gani wanavyokuwa. Fujiangalie daraja yako hasa nchizenga na wenzako, mjiangalie. Je, toba zenu ni zile za kuswagwa tu ili mwenyewe mtajijua, ama ni zile ambazo za mpenzi ambaye akimpenda mwanawe akakuta wanawe wanacheza katikati ya barabara, barabara ambayo wanaweza kagongwa, basi huchukua fimbo akachapa. Anamchapa nani pale? Watoto wa jirani na watoto wake yeye mwenyewe. Niwaulizeni nyinyi, mtamchapa nani kama watoto wanacheza katika mnashimo anatakudumbukia, alafu mwanao hapo na watoto wa jirani wapo, utakayechukua fimbo kumchapa nani? Utajua kwamba kabisa utakachukua fimbo kumchapa ni yule mtoto wako wewe. Na utamchapa kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kumchapa unamtaka alingane sawa. Unataka kumzuia madhara yaliyokuwa makubwa kuliko yale madhara ambayo angeyapata katika lile shimo. Sasa mtume akasema kwa wale watatu, ama nyinyi watatu kasubirini mpaka Mungu ahukumu. Alafu aliporudi akatoa amri nyingine, nazo zatoka kwa Mungu. Akawakataza maswahaba wote, hawa watatu wasitokee mtu kwenda kuzungumza naye lolote. Wakatieni mawasiliano moja kwa moja. Yaani mawasiliano yenyewe yamekatwa mpaka ati Allah salamu alaykum, wa alaykum salam pia isiwepo. Fanahan nabiyyu annasa an kalamina ayyuha thalatha wa qala kala fajaltu akhruji ila suqi fala yukallimuni ahad. Kabun Malik asema baada ya kutokea hivyo, nikawa natoka natembea sokoni, najaribu la naji mimi najichangamsha,
na tuwa na tumia sokoni, labda mtu atanambia, ah bana, angalia shimo ilo sijo kadumbukia, ama nini, hakuna anayezungumzisha hata mmoja, watanakala na nasu hata mahum biladhina narifu. Wakawa watu ambao tunawajua, wakawa mwingine kabisa utadhani hatujawahi kuwajua katika maisha yetu. Watembea mjini, hakuna hata mtu mmoja anayekusalimia. Watanakarat lana alhitan, hata mahia bilhitani lati narifu. Ikawa hata majumba ile mitaa ile ambayo tulikuwa tunapita tunaijua, ikawa sasa ni mitaa ambayo hata nayo utadhania hatujai kuiona. Na akasema ana kuntu aqwa sahibaya, mimi ndio na nguvu zaidi kuliko wenzangu watatu. Wenzangu liliposhuka hilo la amri ya Mungu kwamba Mungu kasema kwa hata kuzungumza tuzungumze, waliingia katika ugonjwa wakawa hoi taabani, hawajiwezi kabisa, hawawezi hata kutoka kama vile nitokavyo mimi. Fakuntu akhruju atufu fi suqi, nikawa natoka mimi nazunguka sokoni, wa atil masjid, naingia msikitini. Yani nimejipa ushujaa naingia msikitini, lakini nikiingia msikitini hakuna hata mmoja ambaye anizungumzisha. Fa adkhul wa atin nabiyya, nakwenda mpaka kwa mtume, najitokeza pale labda mtume hata poza uso kidogo, nasalimia wakul ha, nasalimia lakini kisawa sawa, asalamu alaykum, sipati jibu mpaka jiza hakuna hata mmoja aliyesema, japo kwa sauti ya chini mdomo ukacheza, najaribu kuangalia kama nitaona, sioni hicho. Fa idha kumtu usalli ila sariyatin fa aqbalat qibla salati nadhara ilayya bi ma'khari aynayhi, nikiwa watu wanaswali na mimi na mwa labda njunge nao, basi utajikuta kwamba hakuna mtu ananiangalia. Fa nadhartu ilayhi aradhani, nikimwona mtu ameniangalia nuno labda kaniangalia, nikigeuka ni kutane uso kwa uso, anaondoa jicho lake haniangalii. Tukaishika katika hali kama hiyo, toba ya yule apendwaye si toba ndogo. Na jihadharini ambao mmetengeneza daraja zenu katika mwezi wa Ramadhani kwa ibada sio kwa nzuri, usidhanie. Kuna watu katika ilmu ya kufundisha hii swala la toba, nimegundua kuna watu wamebahatika kupata toba. Walipopata toba wakiwa wamefanya madhambi makubwa sana, walipata wamepata toba alafu wakapata bishara namna fulani kwamba labda toba yao imekubaliwa, wanapotetereka wanahisi kwamba wanaweza kurudi tena kirahisi kwenye madhambi afu akatubu tena. Japo kisheria tuasema kwamba unaweza kweli ukasamehewa, sio kwamba mlango umefungwa, lakini taufiki yatoka kwa Mungu, unaweza ukaikosa moja kwa moja ile taufiki ya kuja kumomba Mungu tena msamaha. Kwa hiyo tuangalie sana, unaweza ukarudi kule uliko, ukarudi ukashindwa kabisa kurudi tena kwenye toba, au toba yako ikawa ni ya gharama zaidi kuliko ile ya mwanzo. Sio mambo ya kuamua ngoja niingie nitoke, ngoja niingie nitoke, si nitatoka. La hata wakala, naomba tujue kwamba tunachezea shilingi katika shimo refu, ikikudondoka kamwe huwezi kuiokota. Anasema wasakana sahiba ya fajala ya mkiani leila wa nahar, ama wenzangu wawili kwa kazi yao wao ni kulia usiku na mchana, wala yutliani ruusahuma, hawawezi hata kutoka nje, wako wamejifungia nani. Mimi nikawa natembea sokoni kule na kwenda huku na huku, Mungu anazidi kutia mtihani. Angalia toba si kitu kidogo. Ukitubu pia kuna mitihani ya kuipima hiyo toba yako kama imekaa sawa. Usijidhanie tu kwa sababu umesema Mungu nisamehe basi umepata ubete. Huyu bwana akaongezea mtihani juu ya mtihani. Fa bainama ana atufu fi suki idha rajulun nasrani yunja abitu amin lahu ya biyomu ya kulu man yadullu ni ala kabun Malik. Nipofanya vile, siku moja natembea sokoni, nikamwona mtu mmoja Nasara amekuja akiwa ambaye ni Nasara ni hawa ndugu zetu waliopewa kitabu kabla yetu wa Kristo na Mayahudi, lakini huyu ni Mkristo hakuwa Yahudi. Akaja, alipokuja anauza chakula chake, akawa atembea mtaani anauliza, nionyesheni nani Kaab ibn Malik, nionyesheni nani Kaab ibn Malik. Baadaye watu wakamwambia yule pale, alipoelezwa akaniijia. Alipokuja
akaletea barua kutoka kwa mfalme Malik Ghassan, mfalme wa Ghassan. Faidha fiha, amenipa barua yatoka kwa mfalme wa nchi nyingine. Ile barua imeandikwa hivi: ama baada ya yote, balagha ni anna sahibaka kad jafaka wa aqsaka, nimepata habari kwamba huyo bwana mkubwa wako eti kakuchukia na kakuhama na kaamua kwamba ukae mbali naye. Wala sabidari madhayatin wala hawanin, na wewe uko katika hali ambayo ni nguvu, huko katika mji ambao wakufaa. Falhaq bina nuasik, mimi mfalme nakuletea barua hii, njoo tukuliwaze. Lakini aliyemletea barua ni mtu wa dini nyingine, njoo tukuliwaze. Hali ndio imesha kwa hivyo, lakini tena wajiwa na barua nyingine ya kukushawishi uweze kutoka. Kwa hiyo ukitubu, unajua kwamba kuna mitihani itakayokuja ndani yake. Mungu akuone, atakuletea njia nyingine ambazo ukiziangalia unaona kwamba njia hizi zitanusuru, ili akuone utadumu katika toba au utaachana nayo. Bwana mkubwa yule alipoiona barua akasema, hili ni balaa jingine kubwa zaidi kuliko lile la mwanzo. Akawasha moto, akachukua ile barua akaitia kwenye moto akaichoma. Hakuijibu, hakutaka imshughulishe mara mbili. Na katika kosa kama hilo ni wewe kuanza kujishauri, au nifanye au nisifanye. Ukishajiingiza kwenye kwamba au nifanye, kwani nikifanya si tayari, pale shetani anaingia hapo hapo anakuburuza mpaka huko, na ukiingia huko hutoki tena. Zikenda siku mpaka zikafikia 40, hakuna ruhusa kumwangalia mtu yoyote wala kuzungumza na mtu yoyote wala kupokea hata salamu. Baadaye kukaja amri ya nyongeza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha kwamba hao watatu kuanzia sasa, amri ya Mungu yasema hata wake zao ndani. Maana mwanzo ilikuwa ni amri ya watu wa nje, wake wakota wameachiwa kuweza kuwahudumia, kuwafanyia lolote, kuishi kama mke na mume, kwa uchache waweza kuliwaziwa na mke wako tu. Lakini amri ilivyoshuka ikawa kwamba itazili mraataka, achaneni na kuwa na wake zenu, pia wake zenu watengane nanyi. Basi amri iliposhuka hiyo, iliponijia nikamuuliza yule aliyoniletea hiyo amri, utalikuha, nimeambiwa ni muache nimpe talaka moja kwa moja. Kala la walakin la takrabuha, hapana, sikuambiwa kwamba umwache moja kwa moja, lakini usimkurubie. Usikae mwenyewe. Mke wako mwenyewe pia. Hizo ndio toba. Sasa mtume hayupo, hebu wewe mwenyewe tengeneza jela yako katika toba yako uliyokuwa nayo. Sisemi kwamba ufanyeje, lakini hakisha kwamba uko jela kwa dhambi uliyoifanya, ambao unataka utubu na uweze kutoka haswa haswa. Yukatuma ujumbe huo kwa wenzake Hilal ibn Umayya na mwenzake. Walipofika kule, akaambia mke wa Hilal ibn Umayya kwamba kuwa mbali na mume wako. Akaambia mtume, kwani huyu mtu mwenyewe tangu hiyo amri iloshuka hamgusa mtu bega? Yeye kazi yake nkulia na kubwabua kili kwa msikukucha, hana hata hilo la kuambia kwamba na mke amsogele, jinsi bala alivyokuwa kubwa kwake. Basi akamwambia, basi hamna kukurubiana. Mke wa Hilal ibn Umayya akapeleka ujumbe kwa mtume, ya Rasulullah, huyu ni mzee, mtu mzima, hawezi kufanya kazi, hawezi kujishughulishia yeye mwenyewe, naomba idhni nimhudumie katika huduma ambazo anazihitaji. Kwa mfano, mtu hata ndoo yake mwenyewe labda kuibeba kwenda nayo bafuni hawezi, basi nimsaidie katika kazi kama hizo. Akaambia, haya, umepewa idhni, lakini kama asikuguse. Ambaye huyo tangu siku hiyo hamgusi mtu, tangu lipotokea balaa hilo hamgusi mtu. Basi hali ikaenda kama hivyo mpaka zikaenda siku zikaendelea, mpaka siku moja nikaamua niseme, hapana bwana, haiwezekani sisalimiwe na mtu yoyote. Akatoka Kaab ibn Malik, akaenda akapanda ukuta wa nyumba. Ukipiga hodi hamna anayekubalia, hodi hamna anayekubalia. Na bwana akaamua aende kwenye nyumba ya
ya ndugu yake mmoja, mtoto ami yake, akapanda ukuta mpaka akadumbukia ndani kule, akamkuta yule bwana mule ndani. Akamwambia, ya Katada, Katada, naomba useme ukweli. Wewe hujui kwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume? Sema ukweli. Mimi Mungu na mtume nampenda ama siwapendi? Akanyamaza, hakujibu. Fasaka takultu aivan, kasema mapili, Katada, nakuuliza mimi, atala manna Allah al-anni uhibbu Allah wa rasula. Hujui kwamba mimi nampenda mtu? Sema ukweli unachokijua wewe. Maana muuliza kitu ambacho ajua kabisa yule anemuuliza anakijua. Sema wewe unajua wasi kwamba mimi nampenda Mungu na mtume wake. Akanyamaza, nikasema na kuomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ujibu swali hili. Ya Aba Katada, unajua ama hujui kwamba mimi nampenda Mungu na mtume wake? Akasema, mwisho katajua Mungu wa kiapo, akasema, Allahu wa rasuluhu alam, Mungu na mtume wake ndo wajuao. Hapo ndipo nilipogua kilio, nikapanda ukuta tena, nikatoka nje huku nalia mpaka zipopita siku 50 za hali kama hiyo. Siku hiyo nimeamua nipande juu ya paa la nyumba yangu usiku na mwabudu Mungu na kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nisamehe, anighufirie mimi. Faidha idh thamitu nida amin dhirwati sal'i, niliposikia kilio, amini, niliposikia sauti kutoka katika mlima mmoja, watu mtu akisema, abshira ya Kaab ibn Malik. Haya, bishara hiyo imekujia ya Kaab ibn Malik, lakini hiyo ni baada ya kwa kwamba hali imekuwa ngumu, kama ambavyo Qur'ani inavyoeleza, fadhaqat alaihimul ardhu bima rahubat, kwamba ardhi ilikuwa finyu japo ni pana, lakini ardhi ilikuwa kama vile utadhani tundu ya sindano. Madina yote ile, si ardhi ni pana, lakini nilikuwa naiona ndogo kuliko tundu la sindano, na nikajua kwamba hakuna mahali pa kuponea ila kwa Mungu. Ndipo niliposikia sauti inasema, abshir ya Kaab ibn Malik, bishara kwako ya Kaab ibn Malik, Mungu akubali toba yako. Fakharatu sajidan, nikadondoka chini, nikasujudu usiku, nikasujudu. Fakana sautu asra min farasi, yule mtu alikuwa anakuja mbio, lakini akasema kwa mbali aseme hivyo. Na hapa kuna kitu kimoja ambacho kingine kuna funzo katika jamii. Huyu mtu kwa nini kapiga kelele ule usiku? Si angekwenda mpaka pale akamnongoneza? La, ilikuwa ni jambo limeuhusu Madina nzima na maswahaba wote waomba kwa Mungu. Usidhani kwamba alikuwa ni wao tu wakiomba wasamehewe, bali maswahaba wengine nao wakiamka usiku kuomba dua, Mungu wasamehe ndugu zetu hawa. Ndio. Na ndio maana ilipopata bishara hakuona aje kwa pole pole, alipiga ukelele kwamba alibishara bishara, bali utakuta kwamba hata toba yao ilikubaliwa saa 9 usiku, ndipo ambapo wahi uliposhuka kwa mtume kwamba Mungu kamsamehe, kawasamehe, kama ambavyo aya yenyewe Qur'ani inavyosema. Ummu Salama akasema, mtume, kwa nini nisipeleke wajumbe kwa watu wakawajulisha kwamba toba imekubaliwa? Akasema mtume, kama ukifanya hivyo hatutolala tena siku ya leo, kwa sababu kama maswahaba wote itakuwa kama sherehe vile, wamesamehewa, kila mmoja amka usiku, hatutolala tena, subiri Ummu Salama mpaka kuche. Maswahaba walivyokuwa wanapendana, wanavyotekeana kheri, lakini huku mtu akiteleza kapata mtu jambo, kafanya, yani wafurahia yale mabaya yake ili ahangamie. Wenzetu hawakuwa hivyo. Hasema, niliposikia ile bishara ya yule mtu anakuja kuniambia, nikachukua nguo, zile nguo nilizokuwa mmevaa wakati toba yangu naambiwa kwamba nimekufiriwa, nikasema hizi ni zawadi nampa huyu mtu ambaye anakuja kuniambia. Nikachukua nguo nyingine ndio nikavaa, nikatoka, nikaenda mpaka kwa Ummu Salama. Ummu Salama alikuwa ni mtu ambaye yamuuma sana hali hii iliyowapata. Basi akaniona, akasema, tupokwenda kwa Mtume Muhammad siku ya pili, akasema, furahia kwa siku ambayo ni bora kuliko zote tangu uzaliwe na mamio. Ni siku bora kuliko yote, yani ni siku bora kuliko vita vyote alivyoshiriki.
ni siku bora kwa sababu toba imetoka kwa Mungu. Mpaka haya leo za somwa za toba na sura ita sura toba kwa sababu ya kisa cha wao. Lakataba Allah ala nabii wal muhajirina wal ansari mpaka mwisho. Wattakullahu wa kunu maswadikini enyi mlio amini. Mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni na wale waliokuwa wa kweli katika kumkubali Mungu. Sio kwamba wewe ukiwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu ukae peke yako, hapana, kaa na wale ambao walikuwa wa kweli katika imani yao. Wale walikuwa ni wa kweli katika imani yao lakini hawakutaka kuwa na wenzao walikuwa wa kweli. Kabun Malik hapa wanafunzo nyingine baada ya kwamba ametoka pale, hiki nacho ni kitu katika toba zetu tukiangalia. Kinasaidia kuizatiti toba na kinasaidia pia kumfanya mtu toba yake ikubalike zaidi. Akasema Kaab ibn Malik kumwambia mtume, ya nabii Allah, e nabii wa Mwenyezi Mungu, inna min taubati alla uhaditha illa sidqa. Na hapa wallahi, baada ya kuokolewa na ukweli wangu, lasivyo lingevundikwa vundikwa hivyo nikahukumiwa na Mungu, kwamba kuanzia leo sitosema ila ukweli mtupu. Na kwamba kuanzia leo mali yangu yote niliyokuwa nayo naitoa ni ya Mungu, mimi nabaki nikiwa sina kitu. Toba. Na viwanja vyangu 10 vyote nampa Mungu. Mimi sisambakie sina kitu. Mtume akasema amsiki baadha malika. Hapana, usifanye hivyo. Baadhi ya mali yako baki nayo, ni kheri kwako. Akasema basi na mimi natoa mali iliyokuwa bora kuliko yote, na ni fungu langu lilopata katika vita vya Khaibar, hivyo naitoa hiyo kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo toba, tunapopata bahati ya kutubu, kuna mengi ya kufanya. Nyumba yangu hii naitoa ni ya Mungu kuanzia leo. Ili kuizatiti toba yako au kitu fulani hiki nakifanya. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa toba ya bwana huyu. Mwenyewe anasema inni la arju an la yakuna ibtala Allahu ahadan min as-sidq mithla alladhi ibtalani, na naomba dua Mungu asije mpa mtihani mtu kwa ukweli wake, mtihani mzito kama ule niliopewa mimi, yani adhabu niliyopata kwa ukweli wangu. Yeye kicho mwadhimu ni ule ukweli wake, asije akampa mtihani mwingine mtu yote duniani kama vile. Na kuanzia siku hiyo sijawahi kusudia kufanya uongo tena. La adu an yahfadhani Allah fi ma baqiya, na muomba Mungu anihafadhi katika mliobakia. Hii ndio toba yetu ya leo ambayo ndani yake ina maswali mengi, ina mafunzo mengi sana sana. Na niishie kwa sababu ni uwanja wa wapiga simu, ni muombe Mwenyezi Mungu mimi na wao, Mungu atujalie tusafishe toba zetu ziwe safi. Amen. Sana TV.